So guys, yeah, this is David's written, and so you can up and your classes because again the money you can see. So guys, in profit, and I learned to call for Nani to make it up for Nyanyu. Yeah, so first of all, thankful to Butterfly. Thank you very much because of Kukubali to support and Kusaidia my brother in the school. So thank you so much, first of all. I appreciate so much because of such a humble heart and God concerning, you know. And God continue blessing you and blessing your family. And so finally learning letter mango was actually learning gonna find him to G because to go to Mona and yeah, I understand and your trip yaki. But Mwenyezi Mungu ukakuwa na huo moyo wa kumhurumia na ukakubali kumlipia. So God bless you so much, and I'm very humbled because si kitu ya kawaida. Yeah, this is kitu ya kawaida. So niko na nguo zake hapa kwa gari. So wacha come na atawasalimia na pia atakushukuru ili kwa sababu najua pia boys amebandika nilipoa sana. Yeah, so let's wait for him. Ameitwa class, actually nimemtoa kwa class. And sasa hizi ni saa ngapi? Ni saa mbili hapa Kenya. Ni saa mbili, nimerauka mapema kwa watakuwa akienda kuanzia saa tano ndio watakuwa akienda hiyo trip yao. Yeah, so at least hata miss kama hata miss wengine wakienda kuona mambo pia hata miss. So thank you so much. Kwani umepitiwa wapi? Ati? Umepitiwa wapi? Simona kiano kodo. Simona gari kipana. Mambo popoa. Kwa kitu? Kwa kitu sana. Una kazi mati sana? Yeah, sindi. Kwa nikona tunenda home. Oh, ulikuwa unaenda home? Yeah, naona. Alafu? Kwa kitu sasa nimesikia naenda. Sasa umesikia Butterfly nienda kusurprise? Nimesikia poa. Mimi nasema tu God am bless sana. Yaani amzidishie mo sana kabisa. Na sia iko sadi kabisa. Nikienda huko nitachukua videos. Na kama appreciate. Unafanya poa. Yeah. Tumesema asante sana and God bless you so much because of kushikilia my younger brother. And may God continue blessing you guys. Yes, Mungu azidi kuwabariki sana. Kabisa. Hata familia zenu zishirikiane na mashida. So walikulipia yote. Uh-huh. But tumeambiwa ni hauna ya return. Moja yako umelipwa ile time yenye umebaki kidogo. So tutakuongezea nini? Itakuwa na ya kuenda lakini hauna return. So tutakulipia. Sawa. But kwanza uende asome. So guys, God bless you so much, and ndio chukua vitu zako zote. So bye guys, nashukuru kabisa. God bless sana. And so kabisa. Yeah. I wish you the best, ndio. Thank you. So guys, we love you so much and God bless you. Tupatane pale pengine.